Profesa, my brother, unajua madocho wanaitwa chokora, lakini sikuisi mnaitwaje? Wanaitagwa bontao. Sema bontao. Bontao. Unajua yende alileta isheng. We hata uninauo, na kama unajinauo, venye unajinauo, monchoka, ukuje ubanje hapa kwa ghetto tukusikize. Hiyo ni kitu gani by the way? Hata mi bado sijainauo vizuri. Kama hiyo kitu hiko, muulise kabla mchaye chaye pisha huko mbele. Unajinauo, vile unajinauo, monchoka huko. Kwani hiyo shengi ja kufikia, na venye imetrend? Mi usini ulise. Saa kama ujui hiyo, unajua gani? Wewe mtu, wewe. Ni nini nakuwasha? Shida yako unakuwaga nyuma sana. Chanuka bana. Ati sahi, bado mnaringaringa na hiyo vitu iliisha. Nataka nikufunze hiyo sheng. Utanlipa ngapi? Unaweza kujinyonga? Unaweza kujinyonga ama? Havana, hiyo havana. No. Havana. Sawa, fanya hivi, utanibaia tu lunch, alafu mimi ndakuja kukufunza. Kaa na mama yako, usikuje hapa. Last Christmas, I get